Jukumu la usafiri ni jukumu letu sisi wote. Na wenye tunaowajiri hawawezi kusafisha kina mahali. Niliwaambia Mungu mwenyewe alituagiza ya kwamba usafi unalingana na umungu. Cleanliness is next to godliness. Tusafishe kila mahali ndio tukue na kaunti safi. Ya pili, vijana wanaotafuta kazi mkuje kule kwenye huyu waziri ako, wakati ako na nafasi atawapatia kazi. Alafu sisi tutaendelea, wakati tunaanza kufanya promotion ya hizi vikao, tutahakikisha ya kwamba kama ni ile program yetu ya kuweka cabros, vijana wote nyinyi ndio mtaweka ile cabro yetu tunaanza, na tunaanza na hapa Kiambu. Kwa hivyo mtakuwa na kazi. Na kwa hivyo kutoka siku ya leo nimewauliza kwa heshima na unyenyekevu wana Kiambu, kila Saturday ya mwisho wa mwezi, kila mwezi tunajitokeza masaa ya asubuhi saa 1 mpaka saa 5 tusafishe hii kaunti yetu ya Kiambu. Mimi nataka tukimaliza huu mwaka nitamwalika Rais Kagame, nimuulize rais wetu William Samoei Ruto, amwalike Rais Kagame akuje aone hapa kuna watu wamefanya usafi kushinda Rwanda, wanaitwa wana Kiambu. Na tukae vizuri. Na hii kaunti yetu tutapata baraka yake Mwenyezi Mungu, na vijana wetu na wasichana wetu wanaishi mahali pazuri.